Mpenzi mtazamaji, niko hapa Eldoret. Ningependa kuongea na hawa waendeshaji bodaboda. Niweze kuuliza tu hii kuongeza kwa mafuta inawaathiri vipi? Naitwa Ayub Kiptum. Ayub, sasa prices zimeongezwa. Zimekuwa affect ama zimekuathiri kwa njia moja ama nyingine? Imeniathiri tena zaidi. Imefanya maisha yetu kuwa ngumu kidogo. Hasa sisi wana bodaboda. Na wateja pia wanalia, tukiwapeleka wanataka tulipishe pesa kidogo. Tukiongeza wateja wao wanakataa. Wanasema tuwanyanyasa. Sasa sisi tunaomba serikali kutupunguzia hata mafuta iende chini kidogo. Naitwa Osea. Nataka niseme hivi, mafuta ndio ina neutralize kila kitu. Ikiongezwa kila kitu ina shoot. Hata wateja tunabeba wanalia kuhusu hiyo mafuta, na hata familia zetu ile pesa tunaenda naye imekuwa chaji. Na hii ma lockdown huwezi ongeza mafuta na weke lockdown bado. Na tunafaa mask, tunanawa. We reduce mafuta na wabalance tu kila kitu. Itatusaidia. Majina kamili, mimi naitwa Enoch Langat. Maisha yameenda ku ngumu, to be sincere. Na ni kitu ambaye inaharibu sana ni maneno na mafuta imepanda juu sana. We are just asking our president avanye chambo, arudishe hii maneno ya mafuta ikuche normal. Angalau kila mtu apate mkate yake ya siku. Hiyo ndio kitu ambaye mimi nasema. Kwa majina na Will Kipet Chumba, chairman Eldomok Sako. Ningependa kusema hivi, nikiwa mfanyi biashara ya matatuo katika kaunti ya Uasin Gishu, ya kwamba serikali ituonee huruma, ipunguze bei ya mafuta ili tusiongeze bei ya abiria, ndio raia walalamike. Wameshaongeza tayari. Nyinyi pia mtaongeza nauli? Tutaongeza nauli, ndugu yangu. Hiyo sio kitu ya kuuliza. Kila mtu Kenya hii anajua kwamba hii kipanda lazima nauli ya abiria ipande. Ya pili ni kumshutumi huyu jamaa anaitwa msemaji wa serikali. Kila aliongea jana. Alisema kila mtu lazima alipe tax. Sharia yeye analipwa na serikali na ushuru yetu. Ajua kwamba hata mama yake huko Kisumu penye anaishi hako kwa shida ambayo tunapita hapo Uasin Gishu. Asisahau namna hiyo. Mambo ya sisi kunyanyaswa ndio watu wengine wa benefit. Kwa mambo ambayo ituhusu tafadhali, serikali watuonee huruma, watupunguzie mzigo kwa kurudisha nauli chini. Na wakikataa kufanya hivyo, nafikiri kama chairman ya Eldomok, nafikiri nitaona maandamano Uasin Gishu mzima kwa watu wa sekta ya matatu, ili tuende barabara na tutaweka magari kutoka police station mpaka penye ya Uasin Gishu itafikia, kwenda mpaka Timbarua total na zingine zitaenda mpaka laini ya matunda, ili serikali isikie malilio yetu. Pili, wasiwe tu wakituwekea vitu ambaye huwezi ukatusaidia. Vitu, wacha niingie kwa mambo ya BPI. BPI kabisa saa hii na sisi, ndugu yangu, ni kama maji na mafuta. Hatuendi njia moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna kitu nasaidia saa hii. Wanaongeza bei ya mafuta. Ilihali huko bado wanaenda mastarehe za BPI. Last but not least, wabunge ambaye tumewachagua wamesahau kazi. Kwa kama wanaongwa wafanya ile kitu wanabidisha bunge tu waongeze mafuta badala ya kusaidia raia wazima, hapana. Na sisi ndio tuliwapea ruhusa waende hiyo nini National Assembly, tuliwachagua waende tutetee. Kumaanisha wamesembea kazi yao. Yule mwenye mwongea peke yake ni Mudavadi. Ameshtumu serikali. Wengine wamenyamaza wote. Hiyo so mambo yenzi na mambo ya muzalia. Yeye hana akili ya kusema hiyo kitu. Nikuambiwa sema hii. Ili hali jinake kuje juu kisiasa. Otherwise Ruto angesema, lakini vile amekandamizwa na deep state na nini. Lakini yeye ndio hustler sasa, anatakana kuja ongea na hustler. Ataongea kitu next month, sio sahi. Na mwingine anajipanga kutuletea mazuri. Kwa majina naitwa Sylvia Chebe. Yes, Sylvia. Niko hapa Eldomok. Mimi ni hustler conductor. Ningependa kuomba serikali. Sisi tunaumia sana. Tunaumia, mafuta imepanda.
ndio hiyo abiria pia bado wanalalamika mambo na fare. So tunabeba na 2020 yani yenye mnagombana na abiria. Halafu ikifika jioni pesa yote inaishia mafuta. Unajipata unaenda na 100 shillings kama mshahara. So imefikia tunajinyima lunch ndio at least upate hiyo 200 upelekee watoto. Maisha by the way imekuwa ngumu sana. Wakati maisha yetu inakuwa ngumu, hata generation yenye inakuja itakuwa ngumu. Kwa sababu gani? Hatuwapati hiyo foundation yenye tunaweza. So maisha inakuwa ngumu, kusomesha watoto ni ngumu, bado hiyo tunaanza kuinherit hiyo poverty. Tafadhali ninaomba serikali, kaundi, tunaomba tafadhali kavana wetu Mandago mahali yako, ongea na vijana yako. Wanatuangamiza, ndio hii tunaangamizwa kila mahali. Leo kama si Kanjo, kesho ni askari. Leo kama si Kanjo, kesho ni askari. Kama si askari, mafuta inaongezwa. Tunangangana kabisa, maisha imekuwa ngumu. So Kenya mimi ningeomba, hata ilikuwa imefika, yani inafika mahali mpaka mtu unatamani kama kungekuwa na mahali penye unaweza hamia, uhamie kama nchi nyingine, tuame Kenya. Ni kazi yenye nafanya ni hii ya kuuza hii viraka. Nizite viraka kwa sababu ni manguo. Vile una struggle sana. Hao wahudumu wa matatu wakiongeza sasa ile nauli naumia. Wacha nianze bere kwa sababu mafuta ikipanda kila kitu huwa inapanda. Sababu transport ya unga kutoka kwa duka kupelekwa kwa duka kwa nini kwa hurser kupelekwa kwa duka yenye iko karibu na mimi itapanda. Na nikikuja kutafuta ile pesa ya kununua ile unga karibu na kwangu haitoshi, my friend, haitoshi.